Sabwe Moschino, aboy from Nambale, na karibu kwenye channel ya kwangu. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kutazama kwenye video za kwangu, please like, comment na share, nusikose kusubscribe. Naam, siku ya leo nimeweza kutafuta brother Kanini ambaye tutakuwa tunapiga na yeye story. Mambo vipi? Freshi, freshi. Unafahamika kama nani? Nazra Black. Oh, Nazra Black. Manzi na kutafuta haupatikani, ma interview huku. Unaniambia leo patikani. Maybe tueleze kupitia kwenye mahojiano haya. Wewe na Alisha Kanini, mlijuana ama nyinyi ni ndugu na sister ama? Vile nishaelezea bro. Ulishaelezea yani? Yani siwezi itaka spin reputation na cheki. Nishaelezea na kila mtu anajua hivyo. So kama unajua unijui, pia na utafute. Go research. Exactly. Kupitia kwa social media ya Edgar Obare ameweza kudai kuwa wewe si ama ameweza kudai kuwa wewe si ndugu ya Alisha Kanini. Maybe maoni yako ni yapi? Nani amedai ingine? Alisha Kanini amesema wewe si ndugu yake. Bro, mjue mimi nilikuwa mtu wa kwanza kumdisown. So maybe alinidisown. So we aren't brothers now. Maybe amenidisown. Okay, amenidisown si ndio vile umesema. Na mimi nilikuwa nishamdisown. So kama amenikataa mimi sio ndugu yake, pia iko poa tu. Unaweza muongelesha ndio hii kamera. Anadai kuwa wewe si ndugu yake, wewe si nini. Ndio hii kamera muongelesha atasikia. Tualishi ya my sister, unaweza kataa mimi sio ndugu yako, but deep down kumbuka mtaani. Kumbuka everything yenye tumefanya, kumbuka everything yenye tumeenda through kufika hapa. Na kitu mimi naweza kuambia, okay, in as much medicine, umedisown hiyo kimaneno, lakini bloodline haiwezi change. Hiyo ni kitu hadi unajua. So kitu mimi naweza kuambia kama my sister, wewe sio must ufanye kitu unafanya ndio upate tiungama ku survive street. Street kuna vitu most yenye unaweza fanya. Na plus kumbuka internet haiwezi sahau. Haiwezi sahau. Hata kama ni 50 years yes, it's a how. So, ni any time, bado hajafika mwisho, we repent too. Like, we come to, useme hizo mkiki, nini, wachane nazo. Na ujue, itakuwa fresh. Kitu ingine ni, kusurvive street, does not necessarily means ufanye vitu unafanya, ama ni nini. Kuna other ways. Unaweza come, maybe upige content, mineza kukungisha kwa content creation. So, yeah, like, tubo tu. Ayesu umenikana sijakata. Na hadi mimi nilikuwa nimeokana at first, but you have to repent first. Yeah. Okay, hiyo ni maneno ya brother Alisha Kanini akimuelezea hapo, akimwambia kuwa internet never forgets. Na tukimalizia mahojiano ya siku ya leo, maybe we Nazra Black, wewe unafanya kazi gani? I'm a content creator, mini forex trader. Mbona usimfundishe dada yako? Mimi akikubali tu nitakaa mtu. Mimi sina shida. Akikaa akikubali tu tunaweza kaa chini tuongee. Okay, in as much as tubongi saa hizi, but tunaweza ndafuta tu tuongee. Tunaweza kaa chini tuone vile tuta reason together. Yeah. Okay, kwenye social media handle zako unafahamika kama nani? Nazra Black tu kila mahali. Oh, kila mahali. Nazra Black. YouTube wapi Nazra Black? Yeah. Na mashabiki wangu pia kuna swali ambalo nataka kukuuliza. Wewe kama wewe na Alisha Kanini mkigrow, mlikuwa watu wa aina gani? Je, ile upendo ilikuwepo hadi mkakuja mkadisoniwa ama mkaacha kukua kama familia kwa pamoja yani? Okay, kuna uwezekano like kama sisi tumedisonia tumedisoni like yani kila mtu ameenda kizaki yani kivyake yani. But mostly nimekuwa best kama unaweza pata interview ndio ulifanya juzi. Unaweza pata kila kitu like reputation pia wasipendi. Yeah, nilisema kila kitu. So mnaweza muwatch tu pia. So maneno yako pia unaweza muelezea nini ya moyoni? At least kupitia hii video ataweza kuiona na maybe anaweza badilika yani. Maneno yako ya mwisho tu. Yes, najua umenikataa mbele ya media, mbele ya kila mtu umesema I'm not your brother. Kwanza maneno ulitumia ulisema I'm not your fucking brother. I know, unajua deep down. Sitaji kujiexplain. Kama umenidisown ni sawa, hata mimi nikudisown, si ndio? Kama umeamua ni hivyo. Sisi tutaka kitu kingine. Acha ibaki hivyo. Kama hiyo ni maamuzi yake. So imekuwa interview ya kinoma noma na ndugu ya Alisha Kanini. Na mimi wananiita Moschino, a boy from Nambale. Until next time. Bye bye.